Bridget? Yes. Unajua YouTube? Yes. Unajua YouTube wewe? Tena nilikuona. Wapi? Kwa YouTube. Nikifanya nini? Ukiongea kama Trump. Wewe unadhani mtu anaongea tu kama Trump? Unadhani kitu rahisi wewe? Unaongea kama Trump? Unaweza? Acha tu kwa kama. Haya, anza. Nianze. Huru kinyara. Joe Biden. Obama, I wanna thank you all to coming. I wanna thank you all for coming. Sema, Manuel. I wanna thank you all for coming. I wanna thank you all for coming. Bridget, unakula chakula yote mtu mmoja? Wewe unatakaje? Hapana, huwezi kunafanya hivyo msichana mdogo. Si uniue ba. Madam Bridget, is this your car? Yes, wewe unatakaje? Kwenda, si yako, ni ya kujifanya hapa. Kama si yangu na si uniue. Kwenda, gari ya loan, mnajifanya hapa na gari ya loan. Na si mimi ndio nitailipa. Tena wacha kunipiga kamera.